ni kwamba kuna mali ingine ambayo pesa haijatumika vizuri, na lazima niseme, na ninatoa mwito kwa wale ambao wanahusika wajirekebishe. Procurement ndio shida. Vile vile kazi, workmanship, ufundi ni obvious. Inajengwa vitu ambayo haitadumu, kama ni barabara na kadhalika. Pesa za barabara zimeporwa mingi. Contractor wengine hawajafanya hata kazi, wana claim walipo. Ingekuwa vyema mseti nini committee ya auditing, licha tuko na auditors, tuanze kuangalia, kwa sababu ukiangalia county zile pesa tumeleta hapa, lazima wananchi waone maneno gani natembea. Nashukuru kwa sababu yale maneno tunasema, unajua aliye na macho aambiwi nini? Tazama. Na kwa sababu tunasherekea, tunataka pia mwananchi wa chini pia anasherekea kwa sababu ya yale mazuri yanafanyika.